Naomi, una du? He, ni hii kiatu. Ime du? Hii ndiyo ninaiona nikasema, guy, hii kutoka siku ilipotea. Ai, wewe, unamaanisha nini Naomi? Unajua hii kiatu ilikuwa ya mzee. Mzee, hiyo kiatu si ni ya mzee wangu. What do you mean mzee? He, guy, na hii inakaya mzee wangu. Nilimnunulia tu vile tulianza kukaanisha. Alafu kufua siku ya pili, sikuipata. Ai, Naomi, wewe. Wewe unajua na kuogopanga sana. Hiyo kiatu, ebu iwache kwanza. Ndiyo nimekuja kujua kikunacho kinguani mwako. Ai, Naomi, wewe. Guy, kiatu ya 2017. Ai, Naomi, ebu wachana na kiatu ya mzee wangu tafadhali. Tusikosanie kiatu. Hata namba, hata sol vile mzee wangu anaibonanga inakamkate. Hivo tu ndiyo hiko, siunaona. Wewe, Naomi, wewe, tutakosana. Kiatu ya mzee wangu wachane nayo. Hata namba tu nifote tu kama ile yenye. Singi amini ati ni wewe na haukaangi. Ai, Naomi. Naomi tutakosa. Tafadhali achilie hiyo kiatu. Kukosana unajua tushakosana. Kama unaweza chukua kiatu za mzee. Hiyo kiatu sio ya mzee wako. Mzee wako si anavanga rubber shoes. Alafu mzee wako si anavanga number 6. Nikasema ati ni msurprise na hii ya jeshi. Si unaona ni ya jeshi. Lakini hiyo size hata iwezi toshea mzee wako. Wewe unaweza chukua mtu. Yaani unaikana tu mchana mchana. Wewe Naomi wewe, unataka sasa twende kwa polisi? Polisi hatuwezi fika polisi. Polisi hii tutafanyia tu hapa. Ila tujue kama ni mzee wako tutaita ama mzee ndio tuko na yeye same. Hapana, tutafanya aje basi? Wewe kama unaona hiyo kiatu ni ya mzee wako, ita mzee wako ajaribu kuvaa, utaona hiyo kiatu itamtoshea. Hapana, hatuwezi ileta mzee. Unajua hii wewe hata nitasema kwa group. Wewe, Naomi wewe, sema ni kiatu umependa, lakini hiyo kiatu ni ya mzee wangu. Kupenda nimependa kiatu mzee, na ninakwambia hii kiatu mimi ndo nilinunua. Hata kwa hiyo kiatu si tulinunua 3 weeks ago, hata haijakaa sana. Sasa sikia, ati 3 weeks kiatu imebadilika. Kiatu hata iko hivi 3 weeks. Sasa unaona nikujikaranga, unaona jikaranga na maji yako. Hapana Naomi, unajinyoa na wembe bila maji. Naomi tutakosana, tafadhali achilie hiyo kiatu. Nitakuachia wachana, siwezi kubali. Wachana na hiyo kiatu yangu, nataka kuiosha. Hii utaosha lakini hii. Sasa hata hiyo kiatu siwezi anika kwa jua. Hiyo kiatu itabidi nianike kwa nyumba juu hata nimekuogopa. Kama ni basi ni wazee tuko nao sehemu. Hiyo nitachunguza juu. Kama unasema ni ya mzee wako na mimi nasema ni ya mzee wangu. Hapana, hiyo kiatu si ya mzee wako Naomi. Hiyo kiatu. Lakini kama umejiekelea kuiba nguo, usidhani hutafatikana. Unajua utaenda kutoka nayo mzee wangu akuone. Hata utapiganisha wazee. Hapana, hapana. Mimi najua hiyo kiatu ni ya mzee wangu. Tulinunua 3 weeks ago. Maajabu iko hii plot hii. Hii plot video utakuja kutuonesha. Hapana Naomi, tafadhali tusikosanie kiatu. Tusikosanie kiatu ya mzee wangu. Na mimi hata sijakupea ruhusa ya kushikashika vitu za mzee wangu. Unashikashika viatu za mzee wangu kiwa kama nani? Usikie ni Mungu, ati nimekuja hivyo huku hapa Monica ipata hapa. Lakini zina mambo hii nitaiacha. Wewe endelea tu kufua. Hebu achana na hiyo kiatu. Achana na hiyo kiatu. Lakini nimesema kama umejiekelea kuiba nguo, achana na kiatu yangu na usiwahi rudi hapa kwangu tena Naomi.